Kusema kwamba ni wakati wa kula chakula na hivyo tunahitaji utulivu wa kutosha. Niombe mashemasi mfanye kazi yenu, sasa sio muda wa kutoka na kuingia bila sababu yoyote. Wote tuelekeze macho mbele tusikize neno la Mungu. Na mwisho mngana kutudumia mwinjilisi wetu mpendwa Imani Manuel ndiye atakayekwenda kunena leo. Hebu wakati nakuja mshangilie Yesu aliyenipa kibali aweze kusimama mahali hapa. Tuombe. Baba tuishie milele. Ni hakika kwamba Bwana wewe ulijua siku ya leo na ulimtambua mtumishi wako kwamba ndiye atakayekwenda kunena. Nami Baba saa hii na wakati huu namkabidhi mikononi mwako mbele ya madhabahu hii Bwana. Ukamtumie yeye kama chombo kiteule. Nikiamini kwamba mapenzi yako yatakwenda kutimizwa. Tazama Baba anavunja na kuharibu kila kikwazo kinachoweza kuinuka kinyume na neno lako. Nikivunja na kuangamiza ile roho inayopinga neno lako ikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Baba anavunja vunja ile roho ya ulegevu, usingizi, uchovu vinavyoinuka juu ya watoto wako sasa vikashindwe na ninavinyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba mbinguni tamalaki, nje na ndani tukuone. Makerubi na maserufi Baba wakalizingire kusanyiko lako hili mwanzo wa neno mpaka mwisho. Nikiamini kwamba Baba umesikia na umekwisha kutenda. Narudisha heshima na utukufu kwa Mungu umesikia na umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana mwokozi wetu. Amen. Amen.